Timu ya kandanda ya South Sea ilibwaga timu ya Mantale kwa mabao 4-1 kwenye mchuano wa Koth Biro uliochezwa hii leo katika uwanja wa Ziwani hapa jijini Nairobi. South Sea inayocheza kwa mara ya kwanza inaongoza jedwali la kundi ba kwa alama 7 baada ya mechi ya leo asubuhi, huku ikifuatwa na timu ya Plureto ambayo itamenyana na timu ya Headquarters katika mechi ya mwisho ya makundi kuamua ni nani atakuwa kiongozi wa kundi hilo. Vilabu